Ah, mimi niseme wazi shida ya Stone kwanza. Wala sio mtu wa kumshindilia ya maneno kwa sababu kitu alichokifanya ameshakosea. Kwa hiyo mwisho wa siku kinatokuja kutokea ni kwamba ni majuto ndio yanafuata. Mimi niliongea na Diamond. Nataka niwaambieni naongea wazi na Mungu ananiona. Mwaka mmoja kabla nilienda kwa Diamond nikamwambia bana, Diamond huyu mtoto vipi, mbona umtoi? Tukagombana kabisa na Diamond, akasema wewe baba levo bana unaingilia mambo ya huku. Hao watoto unajua. Mimi nakwambia ngoja tumuite. Akaitwa Stone. Akaenda paka pale mimi, yeye na Diamond. Diamond akamwambia hivi, nataka nikutoe mwezi wa tano. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Nataka nikutoe mwezi wa tano. Alikuwa mwezi wa kwanza. Nataka nikutoe mwezi wa tano. Naomba uniletee nyimbo tano ambazo zimekamilika. Tano. Zilizokamilika. Hapo kumbuka ameshakaa na nili WCB karibia miaka miwili. Nyimbo tano zilizokamilika hana. Tano hana. Nitaka kumpiga vibao. Nikamwambia kumbe wewe dogo wewe haujitambui. Umeendelea vizuri. Yaani wewe huna nyimbo tano unakaa unaandikia watu manyimbo na nini, anaandika ameenda muandikia Nandi si nani. Afuweza kwako huna tano zilizokamilika. Diamond akasema si unaona sasa utamtoa msanii. Ana nyimbo ina verse mbili haina chorus. Nyingine ina verse na chorus, verse ya pili hamna. Yaani ameweka vipande vipande. Nisikize nikwambie, baada ya hapo ndo akaanza kutengeneza hiyo. Diamond akaniambia nikitoka Marekani na msurprise udogo. Alikitoka Marekani na mwachia. Yuko Marekani, dogo kachapa IP. Unajua kuna vitu alavuta ule dogo sobuli. Kachapa IP na mwisho siku kilichotokea, niwaambie tu wazi. Nilirudi na kwa Diamond nikamwambia vipi, akasema unachokiona na mimi ndio ninachokiona hivyo hivyo. Na sitaki kusema chochote, wewe muache afanye vile anavyotaka. Mimi niwaambie ni mikataba aliyoingia Hanstone na WCB. Ni mkataba yeye mwenyewe alienda alijishindilia sivyo ni maisha. Umeendelea vizuri. Sasa umeshajishindilia maisha unatokaje? Kwa hiyo yeye atarukaruka ni kama lichi mavoko. Ndio maana unaona mavoko amejitulia zake kimya kwa sababu mkataba bado uko pale umeninginia juu yake. Umeendelea vizuri? Yes. Sasa ni vitu ambavyo soga kumwombea, ni kumwombea namna Diamond aweze kumsamehe, aweze kupata nafasi afanye kazi yake. Lakini mkimpa kichwa eti unaenda, anaenda wapi? IP yenyewe iko wapi? Hata boom place hiyo. All in all, ndugu yangu, tupige picha ili tuweze kuendelea mambo mengine.